Kwenye video hii namba 7 tutaangalia namna ya kumpa user privilege kwenye specific column, kwa sababu kwenye video zilizotoka tuliona ambavyo unaweza kumpa user privilege kwenye table yenyewe, yani table nzima unaweza kumpa privilege labda aweze kuselect, kuinsert au kufanya chochote au kuupdate value ambazo zipo ndani ya table, lakini ana insert popote katika column hizi ambazo zipo. Na tuliona pia kuna privilege ambayo ina apply global, yani popote pale kwenye database yoyote. Sasa hebu tuone kuna privilege ambazo unataka uspecify kwamba huyu hawezi kubadilisha jina lake tu kwenye table inaitwa student, abadilishe jina lake tu au afute au insert kwenye jina lake tu, lakini hizi column nyingine asiwezi kufanya chochote, asiwezi kuziona hata kuziona, yani asiwezi hata kuziselect, asiwezi hata kuona data zake. Umeona, unaweza kufanya kitu kama hiko. Kwa mimi nitatengeneza user ambaye kisha nitakuja nitampa privilege. Privilege hii itakuja ku apply kwenye table inaitwa student, kwenye column ya first name tu ndo anaweza kaibadilisha, na yenyewe ni kubadilisha tu na wala sio ku delete wala ku update. Au unaweza kumpa zote afanye chochote, lakini kwenye column ya first name tu. Kwa hiyo for example natengeneza user create user, anakuwa ndani ya bracket, labda for example jina lake ni hili hapa, Halima, then identify from local host, so atatokea at local host, then identified by password yake itakuwa 1 2 3 4, so tafanya kitu kama hichi. Then ninampa sasa hiyo privilege yenyewe, nitasema hivi, nitampa grant. Hiyo grant itakuwa yeye ni kuinsect tu labda na kuselect, si ndio? Sasa hiyo kuinsect na kuselect unasema hivi, grant insect, afu unazitaja hizo column ya first name tu. Bas, kama kuna column nyingine unataka uiweke utazitenganisha hivi labda na last name. Kwa kwenye column hizi ataweza kuinsect tu, zilizobaki hizi hawezi kufanya chochote wala hawezi kuziona. Hapo nadhani nifahamika eh? Then sio kuinsect tu, pia hawezi hata kuselect. Mfano kwao nitaweka koma, nitaandika na nyingine, huwezi kuziandika hapa pamoja, yani huwezi kuandika grant insect ukaweka koma then select koma drop afu ndo kazimesha ni column zako, hairuhusiwi. Unaenda kimakundi makundi, grant insect unataja column, select unazitaja column. So select hawezi kuselect labda registration number, umeona nimeenda random eh? So lazima hizi ambazo nimemgrant ku insect ndio hizo ambazo nimemgrant na kuselect. Anaweza nikampa grant ya kuselect kwenye column nyingine kabisa, inaruhusiwa. Umeona, sasa kuselect labda registration number, first name, last name, mwone hizo hapo. Kwa nitakwamisha specify zile sehemu ambazo unataka anani. So kinachofuata ni kuandika i apply wapi on, hii command iende kwa apply kwenye table inaitwa student, lakini hii table ya student huwezi kuiaccess moja kwa moja bila kupitia kwenye database yenyewe. Database inaitwa shule dot, ndo nasema hiyo. Sasa table name ni student, lakini hii inaenda kuapply kwa nani? Tu huyu mwanafunzi ambaye anaitwa nani? Anaitwa Halima. Huyu anatokea kwenye local host, unaandika at local host. Kuhakikisha kuna terminate, una click enter. Kwa tayari Halima anaweza aka insect kwenye first name na last name tu anapo login, lakini kwenye registration number na first name na last name anaweza ka select tu. Kwa hiyo hizi column hizi hataweza kuziselect, hataweza kuzinsect data, atachoweza yeye ni kuselect. Kwa hapa first name na last name ata insect, lakini pia ataziselect, ila registration number ataweza kuiselect, lakini kuinsect hataweza kwa sababu kwenye list huko haipo. Kwa hiyo login zita, kwa utaona baadaye kujaribu kufanya hivi, kujaribu ku log in afu insect data kwenye column ambazo hapa hazipo, of course database itakataa.